Nahisi kuvurugika vurugika, yani akili tulitulia, chenga. Yani haya mange ya nini tena? Hii mke wangu bwana, hizi ratiba zimekwenda kila siku kununua mchele, siku kununua unga. Hivi naona inaniumiza roho, kwani unatoa hela? Yani roho inauma, yani inakereketa, inakereketa. Unataka urudi na hela naye? Urudi upewe kitu, urudi na hela nyumbani. Mimi naona bwana, yani Meki ninunue hata shamba kidogo. Wewe mme wangu, ununue shamba. Hey. Ununue shamba na uroho wako. Mambo mankule unaacha hapa. Mimi mke wangu unanivunjia heshima kabisa. Yaani mimi ninavyokula unasema kwamba mimi napenda kwa. Hujawahi kula hata siku moja, ina maana mke wangu. Sio kama hivyo, unakula na yale kufakamia. Hayo ni nafakamia. Tusubiri kama kweli unaanza hilo, Mungu akujalie mimi wangu. Hiyo ndio point ya kuongea. Sio unaniambia kwamba eti wewe unapenda kula. Mimi napenda kula. Utajijua mwenyewe. Kama kweli Mungu akujalie akupe wewe pesa. Tena ngoja niende kwa Emedi pale nimwambie hata nitafutie kashamba kwanza. Nataka kulimalima afu. Zimeata 500 kwanza. Nikupe 500? Nikupe shilingi 100. Hapo tupo, umekula hapa sasa hivi, unaenda kwa Emily utakula. Mbona unapenda kula wewe? Eti shamba. Kembe utanua wewe. Tusubiri ya Mwenyezi Mungu sangini. Aleke kujisa yako. Mke wangu, kipindi nipo Uganda huko. Pende iko mimi tingo ilikuwa tunapiga mboga saba. Unapenda kula wewe mkidume mboga saba? Yani hatari, unajua hatari. Yani hapo unakuta maini sijui mchicha nini. Kwanza mchicha kwanza nadri sana. Ule mchicha kwanza kweli ni ule mchicha. Sasa baba huko tunachambua huko unasema mchicha. Sema napo umechelewa mke wangu. Mimi sijui hata kuchambua. Kwanza unachambua. Basi mke wangu ndo kulikuwa na jamaa mmoja huyo, sema alikuwa naye anakula, sema alikuwa anadekea sana. Yaani alikuwa akiachia kitu. Hiyo unaweza ukajiziba pua hata masaa manne. Yaani watu walikuwa wanaziba pua mpaka pua lijeli linazidiwa, yaani unazidiwa kabisa. Yaani ukifungua watu pua namna hii kitu pui. Unaziba yaani lazima uumie na tumbo. Yaani unaona kabisa janga pale. Shangazi! Kwa mke wangu ya kwa. Mama, bali vipi? Mzima. Karibu. Haya, asante. Karibu shangazi yangu. Karibu. Mama, ndio ni yule shangazi. Sasa hivi bwana. Salamu alaikum. Safi. Kwema. Hapa kwema tu, hatujambo. Salamu. Haya, asante. Karibu. Sasa mke wangu, si nikuja kuongelea tu hapa nje hapa. Naika mizigo huku. Naika mizigo. Karibu shangazi. Njoo huko, kuna chambua mboga hizi, nifanye maarifa ya kupika. Njoo kae hapo kwenye kibaba. Haki si unajua tena? Jua kali hili. Haya mamangu. Za huko. Huko kwema. Haya, habari za hapa na nyinyi? Wangu. Nakuja tena. Vipi nani? Pokea vipi wageni kwanza? Pokea. Uli nani kwanza yule? Yule shangazi yangu, mume wangu. Unaruhusu aingie ndani?
nitapati tishi kapi uwe kwa unechiriki kapi unapokea pokea tuwa ni wana ule anaharibu bajeti mkwangu mimi na yotu mepanga tununue shamba kweli kwa stahili tutanunua shamba kweli tanunua tumeangu unataki unaishi kwa mipango mipango unapata mipango yule shamba ya mkaja hapa kunifanya manaka wewe usingerijua mimi bila yule kwa tatizo nini tupia akili mke wangu unajua brain tatizo wewe kusoma mimi najionishi ya darasa la tatu yani hilo ndio shida tupia discipline discipline unajua tumpanga tununue shamba au sio ba ndio sasa tukiwa tunapokea pokea tu wageni tunafaka miafaka minya tu tunakula kwezi wewe kanuni wewe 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 yule kaolewa na msukuma bwana yule anakuka. Mimi najua watu kuma wanakula wewe wewe. Yule kaolewa na msukuma. Gari hii nakuja distendi. Nini hapa kwanza wewe? Eh? Ola nusa nimekuja kufanya nini ujui? Nitajua tu nitajua juaje sasa. Ninaona upaupa tu hapa upaupa tu. Yaani wewe niulize mimi nimekuja kufanya nini? Kwani hapa pana nani? Sipa? Nimekuja si kwangu. Nini unakosea? Hapa kwako hapa. Eh. Hapana hapa. Hii nyumba yako hii kuna tofali lako hapa kweli? Kuna tofali lako hapa? Unaishi naye mtoto wako wewe maana? Eh. Nimekuja kwa mwanangu. Hii ni mama sasa utafanya hapa. Hii isha kwa nyumba ya watoto yatima sasa. Jamani. Hii jamani hii nyumba ya watoto yatima sasa jamani jamani. Una matatizo wewe. Mimi hapa ndio nimefika. Kama ulikuwa hulijui, hapa mimi ndio nimefika. Na nimekuja kwa sababu ya kuja kutafuta kazi. Hizi ndio pointi za kuongea bwana. Sasa lini unaondoka sasa hapa? Sijui, utakapopata kazi. Ili mpaka utakapopata kazi tena. Pati kazi ili ndo uondoke. Eji paka pati kazi tena. Eji upati. Eji. Pati. Yani umekalia uchoyo. Unaanza kila mgeni anokuja hapa basi anakuja kwa sababu ya kula. Ya kwa kweli mwanangu ana shida. Mimi ndo mwingine hii. Nipe mimi vitu vyangu nifanye kazi hapa. Yaani dada, mimi wangu anataka ni shamba. Yaani nitalima mimi mwezio. Ninapopenda kulima, hey, wewe acha tu. Umeshaliona ile shamba? Ah, bado haijapatikana. Likipatikana ungenikuta hapa. Na mshungi hii hapa nyumbani. Mama ngapi? Kuondoka zake huko kutembea. Nje iko kwako. Haja jarugu yangu sipa hivi. Kwa hiyo. Kwa hiyo. Kwa hiyo. Kwa hiyo. Kwa hiyo.
mwanaume. Huo mlango utatuumiza baba. Ndugu yangu, mlango kama ndio hivyo ndugu yangu kana yeye mwanaume. Kwa hiyo tutaonana siku nyingine. Ah, dada unakuja lini? Sasa nije ndugu yangu mlango na mnao mbaya bora uje kwangu. Ah, bwana. Kangu zero kabisa. Hivi nitegemea kwa hapo wewe. Utakuwa na akili nyingi. Lakini sasa nakuona wewe. Hakuna kitu kabisa. Sasa huyu mgeni amekula nini sasa? Mume wangu. Mgeni hajala kitu. Kweli mke wangu mgeni aje bila kula? Wewe unaniamini uniamini? Utamtemu akikwambia wewe unaishia huko bwana sio sio anakuja. Wewe unapokea pokea. Unaharibu bajeti. Bajeti inaenda sivyo ndivyo. Wewe bwana wewe bwana. Tutanunua shamba kweli kwa aliye kwa aliye. Tutanunua shamba kweli. Mume wangu. Shamba tu. Sasa. Crazy. Mwanaume huyu. Hey. Yaani kashanchosha. Mwanaume ataeleweki? Anapenda kula kama nini? Mwaka huu tutauana. I'm going to go to the house. Hivi kama inashindwa kujimwanya mwanya hapa kwa sababu ya ugeni hata kwake hapa kwake hapa. Lo haya. Kwenda mwana kwenda Mwanaume ovyo lo mbaya tu. Mwanaume una roho mbaya kama nini? Ndio. Unajua bwana mimi namshukuru sana Mungu. Ah, hata mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi kwanza ile hatua ya kufikiria, yaani kufikiria tu ni kwa use brain. Unafikiria ni zetu tu na kuumana shamba.
Yani hayo ni mawazo mazuri sana. Kwa hiyo unataka unue shamba? Ndugu yangu nataka nunue shamba. Ujui hizi ratiba za kununua nunua bwana vyakula dukani kila siku, mara mchele, mara sijui mahindi, sijui nini. Gharimu sana. Sana. Mimi nimepiga hesabu kama daftari langu na mwaka na nusu sasa nishaua hela nyingi. Sana. Yaani kama mimi naweza nikafikisha kwa mwaka hata milioni 20. Zinapita. Kwa sababu kiasi hicho ndio. Sijui nini. Hai. Na hiyo uwe na shamba. Na hivyo viazi ukae ukila kidogo tayari haja kubwa, haja kubwa. Ah. Ule mlo una gharimu kweli kwenda uani baba. Sasa usimwambie mtu sasa. Na mimi tena. Sasa. Kabisa vipi? Safi safi sisi. Hapo ndo kabisa safi. Ya hapa. Kuja hapa. Huko nyumbani huko kumekushinda. Kuongo mdogo wangu. Yaani huko nyumbani huko ya. Umeona yani wewe mbali uko kaa nyumbani. Sio kweli mapenzi. Bora niende kwa brother, si ndio? Ah, si bado kwa mshughuliko. Ah, basi kwa nenda kwa kaka kwa mara moja. Nimekuja hapa. Sasa ngoja mimi nikuulize. Una bajeti kwanza? Shingapi wazi? Shingapi ambayo umekuja nayo hapa kwa kakako ili uweze kutulia? Au umekuja na magunia mangapi ya mchele au mahindi kwa ili tukubwa tupate unga ili uweze kujisomola pale bwana? Bali sio onzo. Yaani kuja tu na nao. Ya maisha imekuwa ngumu sana. Hili nafikia tu mtu unashikwa na njaa namna hii. Kweli? Hatari sana. Haya sio maisha haya. Sio maisha haya. Hili. Itabidi sasa ilifikia tu sasa. Sijui ni muuze hata mke wangu kidogo. Inabidi nipange dili tu na mke wangu. Hata tumfumanie mtu. Tumfumanie tu mtu pale. Hiyo. Mke wangu ni wangu. Kila navyokana wata shamba. Nimiishi. Mimi nilipata mume wangu shamba. Nitalima kama cheta mume wangu. Mwanamke unatakiwa ufanye kazi kwa bidii. Unajua bwana kununua nunua nayo kila siku bwana. Jodi acha na beba. Usiwe na shida. Ukiwa na wadogo kama hawa, watano tu. Basi nenda mpokee niingize ndani. Karibu mdogo wangu. Asante. Umenikuta hapa na vija vija stori na shemeji yako na shida tu. Unakiwa mzuri. Kamo. Ah, vipi? Safi, zafa. Safi, vipi? Yako. Hii kazi. Baba kachanganyikiwa.
Anapenda ndizi? Sio, anapenda ndizi mdogo wangu. Anapenda kila kitu. Hata ukileta mua. Ukileta nini? Tena usimwambie nyumbani kama kuna ndizi, ataleta kama mikungu hii. Sasa siku nyingine kija atamletea tena, maana kule amejea kibao. Tena usimwambie hivyo. Atakuganda wewe. Tena usimwambie, tena asisikie. Atakuganda tena kwa Hey, yeye sikutarajia kabisa. Yeye sikutarajia kabisa kabisa. Ndio. Kocha. Haya mashamba yanauzwa kwa bei kubwa sana. Yaani sana, sana. Shingapi? Hizi sasa na kununua gari. Yaani shamba mtu anakuambia bei. Bora umekimia kitu ununue gari. Sana. Ai. Kwa sababu hizi shamba mtu anakuambia 400. Ah, bei gani sana. Huku shamba bwana 150, 180 unapata bwana. Mtu anakupigia hatua tena zile. Eh, hatua moja, mbili, tatu, afu nne. Elfu ishirini nyingi sana. Elfu ishirini, elfu nne. Ah, nyingi. Sana. Sasa bwana, kama unataka shamba, mimi nakutafutia shamba kwa bei nafuu. 150, 180 unapata. Bwana nimekimea kitu hapa. Eh? Bora umu 200 tena angalau. Tena angalau angalau. Nikapata shamba kubwa tu. Sana. Ah. Mimi sio wakuja hapa. Wewe wewe. Wewe. Mimi nichukulia hivi. Mimi sio wakuja. Sikiliza bwana, mimi nakutafutia shamba safi. 80 laki. Ah. Mimi matonge. Nina matonge. Unasema unapenda kula. Na kweli mume wangu unapenda kula. Wewe. Mimi sipendi kula. Kuli kweli kiba. Wa, hivi mume wangu wewe na alikuba nani anakula sana? Ah, alikiba tali. Wewe, yani paka mtu anaamua anajiimba yeye mwenyewe yani anajiimba eti nina matonge. Nina matonge ujue huyo mtu. Eh, sio mtu mzuri sisi. Haya. Ah. Yeye nimekula sasa hivi afu. Afu bado sielewi. Yelewi kama. Wewe nini tena? Afu kwanza. Hivi tumekula kweli mtu wangu? Mume wangu. Unataka uniambie hujashiba kabisa? Yaani nani nani kama sijele sijele sijele. Kwanza tatizo huko mke wangu bwana. Au umeweka mila? Mimi naweka mila kwenye chakula? Ah. Ndio bwana. Kuniambia mtume kula sasa hivi useme hujashiba? Au njia inauma tena wewe mwanaume balaa. Wewe mke wangu unaweka mila kwenye ugali. Sasa mtu utashiba nini? Au mgeni, yule mgeni naye anapakia. Lakini hawa bosi wasitengeze tengeze ajira bwana. Yaani mimi unanini? Wanavuruga hawa mabosi hawa. Wanaboa. Ah, huyu mwanaume. Yaani wewe fikiri yako yote. Nikiwapa basi wewe unajua mimi kula tu kula tu kula tu. Bora uniambie mimi. Angalie. Kushinda shangazi yangu. Ara kwenye kula.
Hapo sio tangazi tangazi ajira bwana. Yaani bwana unatia jiji. Sasa sikiliza nikwambie. Nimekuja na swala lingine kabisa jipya. Jamani, mimi namwambieni nimepata kazi, natakiwa niondoke. Eh? Acha bwana. Okay. Wewe kachukua begi bwana. Eh? Subiri, subiri, subiri baba, subiri. Subiri nikwambie. Haya. Ukachukua begi vipi? Nimepata kazi baba, siendi leo. Taarifa yako. Leo nipo na Ntavila. Eh, nikachukua mabegi, mabegi wapi? Eh, mabegi yangu mimi yanakuhusu wewe. Mke wangu, si unaona bubu hii? Bubu hii mke wangu. Unaona bubu hii? Changazi kwani umepata kazi au unamtania? Tamkomesha mume. Akachukua begi, akachukua begi. Acha ni umeka. Begi langu mimi ninamhusu yeye. Hiyo kazi umepata au ndio? Eh, kazi nimepata mwanangu. Ila sio leo. Kwanza leo ni mtoe ule uchoyo wake leo. Leo unajua ile kazi umeanza kusema mbombo leo hii unaondoka. Akachukua hiyo bara, akachukua begi ninamhusu begi. Yeni utashiba tayari ayo. Ule ule ule. Na nito mchoko kujaza chote. Hizi ule ni yama ya niwewe aje. Hizi ule nchia kena chote. Hizi ule jaza chote yani. Yeni ule uwana. Yeni. Zungi hapa uwe. Yeni. Hake jaza chole fukia kula. Yeni chole. Yeni ule ukura. Mme wangu. Hata mtukioni ya siende. Yeni. Kwanza wewe bwana mimi kabisa na uweze kwenda kujitafuta tafutia huko. Mimi nashangaa na kaka achukua plaza hapa. Anajaza jaza tucho hapa. Yaani tabia mbaya hiyo mume wangu huyu ndugu yako. Yaani jamani jamani. Eh? Wewe bwana mimi bwana unachukua kujitafutia tafutia mwenyewe huko pembeni pembeni. Unakaa kwa plaza unajaza jaza tu. Jo. Jo, tena unajaza jaza tucho. Basa tupe maji basi tunawe ya basi tule. Samba samba bogania samba tua bonjika baba baba
Nini mwana? Ni wewe ule samaki mimi nisee sana. Mambo gani haya? Kwa na mbaya paka kwenye kula. Hapana. Kabisa. Ndugu yangu mimi bwana, jana ile mke wangu kaenda kula sikukuu hapo. Sio watoto wa kiko kwa sikukuu hivi. Mimi nimekuwa mbolele mbolele kweli kwa sikukuu. Tayari sana. Ndio. Mimi nikapiga mambo yangu basi kuja vizike. Fulani nikawa na vienjoy pale na vipenda penda mwenyewe. Awela sana. Zile jibu sio je zile kikongo zikazi zinapigwa. Unasumbuka. Mtu mimi mwenyewe nimecheza pale nimecheza bwana. Lakini nikai kuondoka bwana maana kuna watu wagomvi mle bwana anaanisha ibilisi mle. Mimi bwana nilikuwa napenda sana ile. Sijua kulikuwa na zile nyimbo zile za kizamani zamani zile za kina Pepa Wemba wakina Kofi mide zile mbali sana unakuta ngoma vinatonga fokite wana atwali sana acha sasa akaja hapo bwana bongo hapa nyimbo hizi za kibongo hizi akaja kapiga nyimbo gani yale miongala yone yale miongala bwana alikuwa hatari sana. Kifo!
Kifu hakina huruma. Dili. Yaani ukifikiria swala la kifo. Mtu bwana kufikiria bwana hapo acha bwana. Ese Mwenyezi Mungu amesema ipe mapeponi. Amina. Okay Mungu vipi? Kifu hakina huruma. Kifu. Kaja swala mauti ro baba. Ikaje kapiga ngoma moja ya msonde ngoma bwana. Ah hiyo bwana hiyo ndio yenyewe sana. Zipo zile nikose. Ije kunikana sibidika zile. Nikose sibidika zile. Utanitaka. Ndio. Hatari sana ile. Kama nyimbo gani ile? Ah mimi bwana nami basi fuatizi sana asani basi wajua bwana. Wewe ujue tu msonde ngoma. Wewe tuli bwana. Maria baba. Yeah. Ntolo. Ah, wewe mwanangu nikae huko si hatari wewe. Pembeni. Ah, hivi nusuru. Nasa kutoa na roho yangu mimi. Nusuru. Ai, Tex Moshi. Na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ah, amefariki naye. Tex Moshi. Na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Wajua nyimbo zingine huyo aliyena mbali sana. Sasa kutoa na roho basi hivi ambo nzuri bwana. Si nzuri, yani Mungu wana. Anusuru roho zao ziende peponi. Sana. Sisi ndugu yangu inakuwaje kwanza? Mrefu sana niliangalia habari za shamba. Kujisikia tu tetesi. Bwana kuhusu hilo, ah tena umenikumbusha vizuri sana. Wajua jana hapa nimeongea na mzee nani huyu tonge mbili huyu. Eh, pale nikaongea naye bwana ana kiwanja safi. Ni uzuri anauza pale nikaongea naye bwana kanianzia 220,000 bwana. Zalumu, laki mbili umu. Unazo uka meki tu. Yeah. Uka zipatiyo kidogo. Angalau wana. Sasa wana, katika shamba yake bali nzuri sana. Nikaongea naye pale manake shamba yenye kubwa tuweka nne wana. Unaweza kulima unajimwaga kabisa. Hivi sana. Umu unapanda panda magimbi. Yeah. Mahindi maharage. Uongo. Mungu mkubwa. Sana. Sasa. Katika kuongea naye bwana kule mzee alimwahidi leo sisi tutaenda kule. Kwa hiyo inawezekana hapa tuchukue hiyo hela ili tuende kwetu tukamalize. Yaani nimeelezea ni kidogo na akili kidogo. Yaani leo tu unaweza nili swali la kukurupuka eh? Kwa hiyo unatakaje sasa? Taratibu tu. Nipe siku 4. Siku 4 za nini sasa? Siku 4 tu. Yaani hapo sana 3. 3. Kazi gani sasa siku 3 hiyo mbona? Raisi, kesho kuta natukwa 50,000,000 hapo. Mimi nimejiandikisha katika wale wanaotaka 50,000,000. Mimi nipo. Kwa hiyo nataka unaambie umenisumbua bure ila kununulia shamba wategemea ya rais alotuahidi hapa kijijini. Sana. Ah. Sana tena yani wewe. Wewe unadhani rais atakuwa ametudanganya? Unadhani rais muongo? Rais hilo linafahamika, rais hawezi kudanganya. Kitambo yule rais wa nchi nzima hii anatembea sehemu nyingi. Hivyo bwana. Mimi mwananchi wake, kwani wewe uji kama asifa mwananchi wake. Ushaye kuonana naye lini wewe? Oh, lazima aje wewe. Rais kumbe anasema ukweli. Ah, hawezi kunidanganya wewe. Wewe bwana. Si hapa kama hii. Sikiza watu sasa tena masaa utani. Wewe bwana. Bwana unavunja amani bwana. Amani ya nini sasa? Sikiliza nikuelekeze bwana. Hiyo hela unaitegemea rais akija kukuletea nenda kanywe pombe kilabuni basi. Sana shamba poteza kabisa. Sio sawa shamba tena. Wewe nini wewe? Wewe unadhani rais anaweza akatudanganya kabisa rais? Asilete hizo 50,000,000. Kama akakupa ukweli ukipata hiyo hela kanywe. Wewe ni ndonge ndugu yangu. Hii shamba nanunua. Toka kule. Mimi hizi hapa 50,000,000. Najiandikisha kiu laini. Hizi anatupa zile 50,000,000. Hakitupa 50,000,000 zile. Kidogo uongo hapa. Nabakia nikipoteza kitatu 400,000 humu. Uongo najistiri maisha yangu pale nabaki na mboga pale. Mambo yanaenda safi. Wewe rais bwana nini bwana? Vijana wanaambiwa wakajiandikishe. Wale. Kajiandikisheni jamani, kajiandikisheni. Porojo tu hizo. Kwenye tuone, hizo hapo 50,000,000 ubaoni. Laki 2, laki 3, laki 4, laki 2 shamba nyingine mboga. Mimi na waifu bwedede, hamu starehe, maisha siyayo.
Kodi. Ah, shangazi. Karibu. Wow. Karibu shangazi. Asante. Asante mami. Karibu shangazi. Haya. Naona unamenya menya ndizi. Shangazi yangu. Karibu sana shangazi. Haya, asante. Aha, niambie. Ah, kwema naona unamenya menya ndizi. Si unajua tena Miro. Unavojua tena mme wako kwa na hizi ndizi unazomenya mama, akinikuta hapa mimi utamsikia tu maana. Cho toke. Umeo. Tunamjua ile balaa. Lakini mimi nimeshamzoea. Niambie kwanza shangazi zangu. Huko kwema mwanangu. Nimekuja hapa nina ujio mpya kwako. Ujio gani tena wewe shangazi? Sina pressure, tulia. Eh? Shangazi. Tulia hivyo hivyo. Kuna nini? Sitaki uteseke. Sitaki unyanyasike. Shangazi, unataka unipe hela? Eh? Shangazi kweli? Sasa basi. Hizi hela. Shangazi. Sijui niongeeje. Shangazi, hicho kidume mwenye kunyanyasa binadamu wenzio akija hapa kula nini nini? Si alikuwa anataka shamba. Kwa hiyo hii ya shamba hii. Eh. Najua kabisa. Sio tena mwenzio anakuja hapa na kukuta una hela. Twende, leta leta kanue mchele bwana. Wacha mkununua samaki. Bwana shamba hela. Yaani shangazi usijali usijali usijali. Hapa shamba. Hapa shamba. Yaani ninakupenda kulima shangazi. Mimi nakuaminia mama. Acha wewe tena. Sijui mpande mbegu gani mimi shamba. Kama naliona lile. Umeanza hata na mchicha. Hata na mchicha. Mchicha. Mzigo kitenge. Kitenge hapa. Nilime mahindi, mpunga. Jina langu Ramazani, siada yangu rehema wa Islamu fungeni. Tupate afya bwana. Jina langu Ramazani, siada yangu rehema wa Islamu fungeni. Tupate afya bwana. Mbona mbutu le macho? Pita haraka bwana, tule bwana. Wangu, na furaha palipo. Furaha gani tena? Nimepata hela kununua shamba. Acha ziara wewe. Kware. Cha Mungu. Umepata wapi tena mke wangu? Wewe wewe. Wewe umepata wapi na nikakupa hiyo hela? Kazi yangu. Alhamdulillah ila bila la mimi. Mungu vile. Na kuja kuchukua sasa hivi, sawa? Wewe. Watu ndio nakuja. Wewe, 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 shamba. Ndio hili shamba letu lote. Shamba safi sana. Umeliona? Tumeliona shamba ni zuri. Hadi kule, paka kule. Minazi yote unayoona hiyo yote ya kwetu. Yaani ni kweli. Hii shamba linaonekana zuri sana. Kasi majani tu yenyewe mstari mzuri mzuri mzuri. Inaonekana kuna rutuba ya kutosha. Hii huko jamani. Huko mwisho njia au ali? Huko mwisho njia. Ah, njia. Huko sio. Ana leo bwana. Huko. Hapa. Hapa hapa. Hadi kule lote, minazi yote iwadi. Mungu anipe nini? Shamba.
Sasa hapa tunafanyaje sasa hivi bwana Emedi? Lazima tulipe uongo bwana Emedi. Hilo ndio jibu. Sasa mimi naona bwana, bora twende kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa tukaandikishane. Yaani kuhusu pesa. Sawa sawa. Eh, mimi niko former sinoda. Sawa tunaenda. Ila mkataba wake $200,000 mzee. Ila aloniachia hata sisi. Hilo ndio shaka $200,000 ipo na mimi nitakunywa maji. Sasa nafika kule afuni ndio hii. Shamba hili hapa mdogo wangu na kukubali huyu hapa mimi naangalia. Mimi mlevi nimenunua pombe na nimeenda kwa shamba hili hapa la kwako ila ila kalipa. Lakini hela zipo au? Hela Ni jambo moja la heri sana. Washa, Emedi. Emedi mwenye antembezi hata sigara. Mimi nakunywa. Angalia mitupa kibao, mizigara kibao, miradio kibao. Tena matajiri. Matajiri mabosi, ila mimi nagonga kininja. Hivi kuna bosi zaidi yangu mimi jamani. Nimiliki shamba. Ushe kumiliki shamba ushe. Halo, mimi sijamiliki shamba. Nani bosi? Una shamba. Mimi sina shamba. Wewe una shamba unakula kwa wewe mwishi. Ah, kaka sasa ananitumia ende ende mali mwanangu. Emedi huyo hapa. Moto kazi. Naenda nyumbani. Wewe na nyumbani kule. Naenda nyumbani bome basi natosha. Pombe basi natosha. Kiongozi, mimi pombe basi natosha. Pombe basi natosha. Mimi naenda nyumbani. Unaenda nyumbani kweli? Nanunua shamba. Shamba menua safi. Nani zaita kama mimi? Kuna mtu kaita. I don't know man. Weka. Shika bwana. Nitaondoka kwa ajili yangu ndo nifukuze. Utoke kwa ajili yako. Unakula tu. Utaondoka mwenyewe kweli? Mtoto unaishi kama mtoto yatima tu unakula tu hapa. Utaondoka mwenyewe vipi? Hapa nimtukie uondoke bwana. Pana. Shika bwana. Acha aongee. Tena bwana.
Usirudi hapa. Wewe. Wewe! Unabugira tu hapa. Ukaikae tu nipe hasara. Hapana. Mkangu, una nywele nzuri sana. Nisaidie kufumua hapa. Kwanza kunisifia tu. Acha hizo bwana. Hapo zina hata mbani. Safi. Nywele yani hadi laa yani. Laa sana. Sio mkangu na mimi kidume. Kwani? Acha mimi kidume wewe. Tena kidume cha maana. Nilikuwa naogopa ule mwili, kumbe mwili tule. We acha. Nilitulia mbali ya mida ule. Nilitulia mbio, toka. Unasemaje? Nilitimua mida. Kwa nini umefukuza mdogo wangu? Mimi sitaki masiala wewe hata kidogo. Kwa mida wewe ndo umleta? Kumbe ndo umemleta? Nalitaji sasa wageni tu wanakuja kuvakamia wanatutia hasara ile bwana. Yaani umemfukuza mdogo wangu hatari kizo bado. Hajamaliza. Siku akuja wao leo hii unamfukuza kweli? Mimi nimemfukuzilia mbali kule. Unanulia nini? Aje hapa tutetee shoti tu. Wewe bwana acha kabisa wewe. Acha aende tu. Wewe mke wangu bwana. Wewe bwana la sana. Yaani aje. Unajua burudani sana yani. Yule kaondoka. Mzigo uchapungua tena. Ukipenda huwa apenda na boga lake. Kitenge mbegu nzuri mme wangu. Acha tu. Dukani hapo anauza robo tunaweza tukatanga. Robo? Mme wangu nijua baba mbili, baba tatu. Tunalima shamba letu lile lote. Tunapanda. Yaani hiyo baba tatu ninakwambia, mme wangu mpaka magunia analala ndani. Kwani sisi tunapanda ya kuuza ya kula wenyewe? Ya kula. Sisi unajua mbegu moja inatoa mahindi mangapi ile? Unajua inatoa nani punje ma nani mchele mpunga kiasi gani? Unajua mke wangu wewe. Ile punje moja inatoa mpunga kiasi gani? Wewe anatoa manga? Mengi sana. Ile sina moja likitoa ile. Sianza kwa rojo zako tena mioyo. Ile inaweza ikatoa robo ya robo. Kilo ile. Sasa robo nzima, robo. Sasa robo mbamba. Abu niache kwanza nikafanye kazi zangu zingine. Huo utani huo baba. Yaani ukipenda robo tu. Hiyo ratiba nyingine unakuwa unapenda muendelezo.
kila yani wewe ndio msimu. Ndio msimu. Ndio msimu si ya kuuza yani. Wewe kule mwenyewe. Tena utapanda migomba migomba kama hivi. Ah wewe. Ni mpunga kama hivi logo. Ile siku unakata tu unakata ndizi. Mpunga huku unakomaa unabugia ndizi. Mpunga koma unakukila mpunga unakula huku kwa kocha mtume unapiga cha mtume unapiga cha mtume. Ah wewe unapiga sasa ki chiki binadamu unagonga ndizi tu. Migomba migomba kama hii. Sana. Ndio bajeti ya kununua tena sijui nini. Ndio msimu pale. Unakata tu ndizi ile, unakula tu pale, unasubiria mpunga. Si nichukue panga nikate nitamlipa. Unaweza ukakopa ndizi. Simba ninalo. Nakopa tu ndizi hapa. Nakopa tu. Jirani mwema huyu, wewe jirani huyu, inabidi anikopeshe ndizi, nitamlipa tu nikipanda panda. Bibi mbele, bwana nyuma. Nasema bibi mbele, babu nyuma. Bibi mbele, bwana nyuma. Mjangu. Sio ni hizo shamba letu. Yaani ya. Ni shamba kubwa hilo. Sana. Tukura hivi nazi yote hii. Hivi nazi yote ya kwetu hii. Yeni tutakula nazi paka basi. Yeni hapa ni kilimo. Mimi ngoja nianzie hapa kulima mme wangu. Hapa lazima ni Bibi lima basi. Paka, okay. Lima kesho na kusanya na kuambia. Baba kuja kunikata. Hivyo kulima gani po? Hili jembe kubwa sana ise. Chagua jembe mara nyingi sio mkulima mme wangu. Wesha uliwa. Usifuruge hivyo, niangalia mimi mme wangu. Mbona? Lima sasa. Sehemu inakuwa nzuri. Mke wangu. Nini tatizo mwangu? Kama niko ni. Bana. Hizo kazi bwana. Sasa mimi na shamba kufanyaje? Very good. Hivi bwana. Siku bwana. Na safi sana. Safi shamba ikaribu. Siku. Safi. Naona mnalimalima. Tunalima bwana hapa. Sasa tagiadidi ushasikia shamba hili watu wakalima. Shemeji, sisi kwetu tuna shamba kama hili. Tena lina maji kibao. Shamba hilo tumepanda mahindi, tumepanda mihogo imestawi kibao. Mama kwa sababu sijui lakini ila mimi ninavyojua ile shamba nimeuziwa ndani ya njia hiyo watu wanapita nini. Sidhani kama kuna zao lolote likaota. Huu tatizo lake ana roho mbaya sana. Hiyo roho mbaya kuja sana roho yake. Ukashisha tu tamaa shemeji. Jaribuni lakini ila sidhani kama mta. Haya ndo maneno shemeji. Sisi hapa dukani tena no. Yaani wewe. Okay. Hebu jaribu. Hayo ni shamba. Nimeona mimi ni shamba ise. Safari hii mimi bwana. Napanda hapa mahindi. Maharage yani hapa mimi dukani tena. No. Bila mtambue lakini hii ni njia mliozi. Sio shamba sahihi. Baba hapana wewe naenda bwana. Sisi tunalima. Utakuja kunikata mme wangu. Taratibu utakuja kunikata. Mkangu. Vipi tena mme wangu? Vijana wapo wengi sana mtaani watalima. Tutafuta hela tutakuja. Kwanza sasa hivi ukame mkubwa sana. Au ni shamba gumu namna hii. Twende bwana. Twende wapi? Lakini kwa yule Mungu pale hayupo pale. Mungu hawezi kumsikiliza. Huyo Mungu unaye wewe tu. Kwa wenzio hakuna.
Afu na waifu nae. Nenda mbali sana. Ni dukani yani masaa 12 yani. Sasa baba, yeye anatembelea moto, sikaenda hapo na friend yule pale jikoni babangu. Kwani anatembelea moto? Atarudi. Sema dada. Eish. Unajua wewe dada wewe. Yaani hapa duniani yani wewe. Yaani una akili sana. Yaani hapa duniani kote hapa. Eh, hamna mwanamke zaidi yako wewe. Yaani wewe ni malikia ise. Eish. Kwa sababu nimekununulia shamba leo. Ndio unaniona mimi malikia. Yaani wewe sana. Yaani umenizoeza mimi nakuwa bosi sasa yani. Bosi. Hivi yani hebu angalia sasa najitanua ni natamba hapa mtaani kwamba mimi bosi. Ya shamba sasa. La sana yani la. Hivi kigodi wewe mwanangu. Ngoja mimi kwanza nikuulize swali. Ndio. Unajua katika wanaume ni mwanamume wa ajabu sana. Una tabia yako ya peke yako. Ah, tena tofauti sana. Mwenye tabia nzuri zaidi yangu mimi. Mimi nina tabia nzuri. Una tabia nzuri, una tabia chafu. Wewe. Yaani wewe tabia yako chafu. Una tabia ya uchoyo. Hebu angalia majirani hapa. Hakuna hata jirani anokuja hata kuomba moto hapa kwako. Unamjengea maisha gani mwanangu? Sasa nani anataka jirani? Waje kumalizia ugali mimi. Wewe. Yaani useme kabisa tena. Wewe roho mbaya tu una roho tena unakaa tu hapo roho mbaya tu uliokuwa nayo kwenye kula roho mbaya tu. Yaani kwa mnanisimanga yani mnanisimanga si ndio? Yule hakusimanga ila anakuambia ukweli. Hivi jirani aje kuchukua moto useme anakuja kumaliza ugali wako. Alafu basi baya zaidi unamtia aibu kabisa mwanangu mitaani. Eh? Wewe jirani akikukaribisha umekaa umekula. Lakini wewe hata ndugu zako wa uchungu kula kwako ni shida. Wewe kigodi mbona unakuwa mchoyo kiasi hicho? Umetaka shamba. Haya hilo shamba ulimi wala nini? Upo tu hapa umekaa tu kuzurura tu. Umekaa tu kula tu kwenye majumba ya watu kijapa gubu tu leo mbaya tu uliokuepo nayo tu hapa. Sasa ndugu yangu yani kabisa ndugu yangu wa damu unanisimanga mimi. Wewe akumnyanyasa yule kwenye kula. Eti unamwambia ananenepeana tu ananenepea. Yule aende kwa nani kama sio kwako? Wakumtenga kula. Umefikia tu unanifukuza mimi nisikae hapa nisile sijui. Wewe unanifukuza kulima ulimi wala nini akijulikane. Hii tabia yako ya uchoyo hutoishi na mtu. Tabia yako hii unaifanya wewe hutokaa na mtu. Kula ninyi sasa. Kula ukweli, tunakwambia ukweli, acha tabia mbaya. Mwanamume hawezi akawa na tabia kama hiyo. Eh? Mimi najua mtoto wa kike ndio utakuta anakuwa mchoyo hivi, lakini wewe mtoto wa kiume, hadi kwa ndugu zako. Tabia gani mbovu? Na mimi sinakwambia hivi, hapa wewe ndio kwako. Huyu kaka yako. Hii nyumba ipo hapa kwa sababu yangu mimi na shamba kama vile nimenua. Usiende kokote. Kaa hapa. Najua utakokuwa hapa mwanangu mimi tutakuwa na amani. Ina maana bwana kigodi toka shamba hili anue hajawahi kulima hata mara moja shamba hili kama nini? Mtu unanunuliwa shamba na ndugu wa mke wako unashindwa kulilimia. Huyu bwana kigodi huyu bwana. Shamba hili ningekuwa nimelipata mimi. Sasa shaifagilia safi kabisa. Na mbebe na bwede yote za manazi na mbele anashinda kuangua anafanya mambo yake tu. Kwa mimi urafiki yangu. Lazima nende nikamwelekeze. Lazima nende nikamwelekeze huzu kakaa shamba hivi ulimi shamba namna hii shamba tena safi sana ili napendeza mazao hili. Kwa namna hii shamba namna hii unaishi hata kulima. Na unapanda mazao. Mazao yanapendeza sana huu. Kibodi bwana kiasi. Shamba namna hii bwana utakuwa na akili hata kuwa na matope. Haya matope ya akili gani namna hii? Thank you.
mke wangu. Kule sito kabisa kuheshimu ndoa yako kabisa kabisa. Kweli mke wangu. Yaani wewe ule sito kabisa kuheshimu ndoa yako kabisa na kuisamini. Kwa nini mme wangu? Haiwezekani kabisa. Unatoa siri za ndani mke wangu kabisa, unatoa siri za ndani. Hiyo siri nimeitoa kwa nani? Na kulipi? Umemwambia kitu gani Emedi sasa? Emedi. Ah, nimemwambia kwa Jamani, jamani. Sona nione mimi jamani. Napo ni nani? Sasa kwa nini sasa wewe, kwa nini jamani, kwa nini sasa? Ili kwa nini nafikia tu wewe? Sasa mimi nimeoa jamani ili mimi nisalilike. Au nimeoa ili nijistiri jamani. Inakuwa vipi tena jamani? Wewe unistiri. Wewe kwa kujistiri. Kwa hiyo mimi nimeoa ili nisalilike, si ndio wewe? Bwana yeye niache. Eh? So, what's your trust in it? I'm done. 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 Nini tena mama hapa? Nimekueleza moto nataka kufika mwanangu. Asubuhi mama mimi kwangu hapa asubuhi hakuna ratiba ya kupika hata kidogo. Imekuaje kwani jamani baba? Mama, hey, mwanangu. Yaani nimefurahi kuja kunitembelea. Siku nyingi sana hujaja kunitembelea. Ah, mama wangu. Yaani nimefurahi mno. Karibu Ira. Haya, asante mwanangu. Lakini mwanangu. Nini tena mama? Huyo mume wako. Niko nje hapo na koleza moto. Si ametoka hapo nje.
Anapo jikoni. Mm-hmm. Unafanya nini hapa? Venda kisimani. Mm-hmm. Nikamwambia nataka kupika. Hamna kupika hapa si asubuhi. Akaanza kuchukua kuni zake katimwa timwa katimwa timwa. Huyo kaondoka zake. Mama, tatizo mume wangu. Sijui anahisi unapika kitu cha maana. Utamnyima. Yaani hata sielewi mume wangu ana matatizo gani. Kwa kula tu. Alhamdulillah Mungu kamjalia. Amekuja mdogo wangu yule Amida yule. Kaleta mkungu wa ndizi. Mama kamkumbatia. Siku tatu nyingi mama. Toka. Toka. Toka kamfukuza. Kaja shangazi sasa. Niliona aibu mama. Hey, tata kukuhadithia. Macho chini mtoto wake. Kantoka nipeleka nyuma huko. Tuongee. Tamani kulia. Mimi sijui nifanye nishachoka mama. Hata ndugu zake wakija hivyo hivyo anafanya. Mdogo wake kaja. Sasa namsubiri. Mdogo wake atamdimua au atafanya hivi. Mdogo wake tupo anahisi kama anamuza bajeti gani. Ye mtu mwingine baki. Sasa mdimua hapa. Ngoja basi mimi nikawashe moto mama wangu. Nakuje bana. Asante sana. Nafurahi. Ujumbe wangu umeufikisha. Ujumbe wako nimeufikisha. Kama leo bwana kutembelea ukishimi jangu. Nashukuru sana. Unashukuru sana. Unajua bwana kazi zetu ndogo ndogo hizi. Ndio. Ya kweli shemeji. Unajua Kuishi yani kwenye kula namna hii. Kuja na maji kidogo mume wangu wewe. Shemeji lete maji. Ah, huyo ni shaji wote huyo. No nini? Mama mume wangu leo. Kaete mwiko amisi tumpakue huyu. Mwiko wa nini sasa? Shemeji nataka nimpakue leo. Hizo imani za kizamani hizo. Huyo sana sana huyo muache alale tu, baadaye aende chooni tayari huyo. Au kupeleka hospitali. Hospitali vinje zera zao kuna kwa leo. Angalia. Kupeleke ndani. Kupeleke ndani shemeji. Tupotezea muda bure tu. Angalia. Usiponyeke. Shikeni
mimi kiduku tu hivi tumbo lote ninaumia pote pote, lakini huku tumbo linaku pote huku. Niache ulafi wote mtamsima unakula matatizo yake. Shefa huu utaita huu unakuja huu kitambi kitambi. Yani niende nikamwone huyo mwenye ugonjwa wa kujitakia, maana migonjwa mingine ya kujitakia. Afisa huo unaniita uafisa japokuwa napata maumivu ya muda, lakini uafisa huo uafisa uafisa hapo. Hiyo hayo matatizo hayo. Haya Odini. Ah, karibu karibu. Vimbi hiyo, vimbi hiyo. Nini mlafi? Isi ya mlafi bwana. Mina kula zani. Vimbi hiyo. Shefu, mbusi una kitambi kinaota. Kitambi ndio kiwa hivyo. Wewe aliyokuambia kitambi kinauma nani? Sio kipya kipya, kitambi kinaotaota. Kwa hiyo wenye vitambi ndio wanashindwa hata kunyanyuka na kutembea. Mimi nakwambiaga kila siku, hebu acha ulasi. Hapo unawapa matatizo tu wenzio, una ugonjwa, una lolote. Yaani natokea tu uko barabarani, watoto wote, anti afadhali tumekuona, huyo anko kigodi kavi mbili akalala hapo tumbo hilo, anashindwa hata kutembea. Aibu gani mitaani? Ndio faida ya kula hii. Huyo mtoto anakwambia mimi nimevimbilwa. Mimi nimevimbilwa nini nini? Ndiyo, mbona mtu wako mkubwa sana? Kitambi hiki, kwani kila mwenye tumbo kubwa amevimbilwa jamani? Kila mwenye tumbo kubwa amevimbilwa. Mbona unakuwa sana, ndo maana watu wakianza kupungua kula hapo sura hapo watu. Huyu mtoto muongo sana jamani. Waifu! Waifu bwana wananisema sana bwana. Waifu njoo bwana. Waifu! Afadhali waifu. Unakuja kelele. Vipi? Karibu shangazi. Haya, asante. Waifu wananisema sana. Tena hapo kimepungua shangazi. Eh? Hapo kimepungua. Nilikuwa hapa. Hapo tupo nimechukua mwiko nimempakua. Ndio kidogo afadhali. Kama sawa hivyo niko kwa mtihani mwingine. Mipira ipite ndio hivyo. Yaani aibu, aibu. Kwa hiyo waifu naona kuja kunipiga mande, si ndio? Si aibu. Yaani waifu unaniibisha. Waifu, waifu, hiki kitambi tu waifu. Kitambi? Kitambi, kitambi gani iko? Hiki kitambi vimbi. Hasara zake ndio hizo. Ulafi ukizidi matokeo ndio hayo. Mimi natoka huko najua ugonjwa, ugonjwa wa maana. Kumbe ugonjwa wenyewe ndio huwa kujitakia. Usingoje kujitakia. Bwana waifu. Waifu, niinue, niinue waifu. Hapa akijamba suti hapa mkali. Bwana, niinue waifu. Mimi niende ndani. Unanifadhaisha hivi hivi. Hamisa, unavumilia hali hii kwa sababu ndugu yako. Mtu akikaa.